Katika kipengele cha mazungumzo ya hekima, napenda tuzungumze kidogo kuhusiana na namna tunavyosherehekea mafanikio yetu. Kitu kimoja ambacho nataka ufahamu kabla sijaendelea ni kuwa wakati wewe unasherehekea mafanikio yako, uje upande wa pili kuna watu ambao wanahuzunika kwa sababu mafanikio yako yanakuwa ni kama vile unawasuta. Kwa hiyo uamue sasa kuanzia leo, unaposhangilia mambo yako yapenda sawa, unaweka kwenye status, unatuma Facebook, Instagram, ujue kabisa upande wa pili unatengeneza watu kwa kukuonea wivu na kukuchukia, kwa sababu kwa baadhi ya watu mafanikio yako ni kama kuwatangazia vile kwamba wameshindwa maisha. Na hasa wale watu, mfano kama mliwahi kusoma pamoja, mmesoma primary pamoja, sekondari pamoja, labda chuo. Sasa wewe Mungu kakusaidia kidogo, umejipata labda umemaliza ni diploma yako, umemaliza degree yako, masters, labda PhD. Kwa hiyo unajua watu tuna ile tendency, unajiposti, una joho lako zuri, yani ni unafurahia achievement yako. Lakini ndugu yangu nikwambie, upande wa pili wa picha, kama ungeweza kuwaona watu wanaoview lile joho lako au wanaview biashara yako, ile chuki na wivu ambao wanao moyoni mwao, ndugu yangu, ungefikiria mara mbili. Kwa hiyo mimi sikupangii maisha isipokuwa tu nakupa tu ujue kwamba wakati wewe ukiwa unafurahia mafanikio yako, unamshukuru Mungu, asante sana, of course unakuta ni kitu chini wine kinatoka kabisa kwenye moyo wako. Upande wa pili kuna watu wanang'ata lips, ni kama vile umewaambia umeshindwa, ni kama vile umewatangazia kwamba you are hopeless, you are nothing. Kwa hiyo uangalie sana. Ndio maana nimegundua watu wengi sana, unaona siku hizi hawatangazi. Hata kama ni mtu unakuta yuko na birthday, inakuwa yani anawaza sana kwa sababu ya hicho ambacho kiko nyuma ya pazia. Lakini kingine, hii ni kwa ajili ya wadada na wamama. Of course ni wadada. Ndugu yangu, wewe una ujauzito wa miezi miwili, 1, mitatu, tayari umeshaanza kupiga mapicha ya tumbo wazi. Hivi unajua unachokitengeneza upande wa pili? Unajua kuna vita ambavyo unavitengeneza na kuna maadui ambao unawakaribisha unnecessarily. Mimba itaonekana tu dada yangu wala sio kitu cha kuficha. Lakini wakati huo imeonekana miezi 5, 6, 7 tayari at least umeshasogea. Una miezi 3 tu 4 ya kuhangaika hapa. Lakini miezi miwili ndugu yangu, 3. Usitengeneze vita visivyo na maana. Usiite wachawi kwa sababu ni kutafuta shida tu. Mwingine sasa ndo alikuwa na struggle kweli, anahangaika na mtoto. Amekuona ndugu yangu sasa umekuwa mjamzito. Yaani kama ni mchawi huyo ataenda kwa waganga, atafanya hivi. Yaani sometimes ni vyema kusherehekea mambo yetu chini ya kapeti au nyuma ya pazia. Nafikiri inakuwa furaha zaidi. Of course najua kwenye kushangilia, of course pia ni ushuhuda kwa Mungu kwa yale aliyokufanyia. Lakini hebu jua yote hayo leo, alafu ufanye maamuzi kama utaamua kushangilia public au kama utaamua kufurahia mafanikio yako privately, wewe tu utaamua. Lakini ni vyema tu kujulishana nini ambacho kipo nyuma ya wale wanaokutazama. Umenunua gari lako, umeposti. Umejenga nyumba, umeposti. Si umefanya nini, umeposti. Unaona watu wanaweka kikopa pale. Lakini kama ungeweza kujua hicho kidole kinachogusa hiyo alama, hicho kilavu cha kijani kwenye status yako kina energy gani, ndugu yangu, ungefikiria mara mbili. Hilo tu nimeona kwenye mazungumzo ya hekima, basi nishare na wewe. Karibu sana kwenye elimu za namna hii, nizipo nyingi sana. Fuatilia video yangu kupitia YouTube channel yangu, naenda kwa jina la Gabriel Simon Moleli. Kule kuna video nyingi na mambo mengi ya kufaa. Nakushukuru sana na uwe na wakati mwema.